hiyo haya na maana. Na maana sana. Lakini tumemaelekeza makatibu wote kwenye vikao vyenu sasa hivi na ukumbi wenu. Tunatakiwa tuyafahamu. Vikao vyenu na kaaji. Makatibu wote wa jumuiya ngazi za wilaya. Mahudhurio ya watu wenu kuelekea kipindi hiki. Tunatakiwa tuyafahamu. Kwa hiyo mnapokaa vikao, mahudhurio yale tunatakiwa mtumie haraka. Na chama tunapoyapata na sisi tunayawasilisha kwenye chama, maana maelekezo haya ni ya chama. Kwa hiyo kwa mjumbe ambaye ataona kwa namna moja ama nyingine hayumo kwenye mahudhurio na amepelekwa pale mezani kwa mtengalawa, asitulaumu, kwa sababu tunatimiza wajibu na maelekezo ya viongozi wetu kazi. Hoja kwanza kwa tunazungumzia swala la mahudhurio. Lakini cha pili, kama utakumbuka kwenye kikao chetu ambacho tulifanya tarehe 7 pale anatoka, ambacho mgeni wetu katibu wa organization wazazi makao makuu alikuwepo, kikao kile mwenyekiti alitoa maelekezo kwa viongozi waliokuwepo pale. Kwa wale viongozi wote waliojaliwa kuwepo pale, alitoa maelekezo kuhusu namna ya zoezi zima la uchaguzi kwa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam tutakavyolisimamia. Nadhani mnakumbuka, na tukapanga tarehe 1, tarehe 21 ndio jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam itafanya uchaguzi. Nakumbuka wajumbe kwa wale waliokuwemo kwenye kikao, na tumeazimia kweli tarehe 21 tunataka uchaguzi wetu uwe umekwisha. Lengo la kuwaita wajumbe nyinyi wa kamati za utekelezaji, kwanza nyinyi na sisi ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za jumuiya kwenye ngazi husika. Sisi kamati ya utekelezaji ya baraza la wazazi mkoa tuna wajibu wa kuwasimamia nyinyi viongozi wetu katika wilaya zenu, lakini na nyinyi mna wajibu wa kuwasimamia viongozi wenu wa kata na matawi, ili mwenendo na zoezi zima la uchaguzi liweze kwenda vizuri, lisiwe na manung'uniko, lisiwe na mashaka, lakini tusiweke hujuma kwa wagombea, kwa maana zile nongwa kwamba fulani akipita hawezi kuja kunipigia kura mimi kwenye uchaguzi wa wilaya. Ndio sababu kubwa ya kuwaita nyinyi wasimamizi wakuu na sisi wasimamizi wakuu kwa ngazi ya mkoa, ili twende sambamba kwa maelekezo yote ambayo yatatolewa na tuwe na uelewa wa pamoja, lakini vile vile tukatende haki. Lakini tunapoletewa mfano kwa sisi watendaji, tunapoletewa malalamiko, kuna malalamiko fulani, tunatakiwa tuitishe vikao vya haraka ili yale malalamiko yaweze kushughulikiwa kwa wakati. Sio lalamiko linaletwa leo katibu unaliweka pembeni. Mfano kuna malalamiko pale kwenye ofisi yetu ya mkoa, mimi amekuja ameingia asubuhi, na nina imani kwenye hizo kata ambazo malalamiko hayo yapo yanatoka kwenye matawi mtakuwa mmeisha zifanyia kazi. Kwa taarifa pale nilionayo, katibu wa ubungu amenipa taarifa ya pale Mvechai, kata gani ile, Kakurumla, tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa kalenda yetu kwa mkoa mzima jumuiya ya Dar es Salaam tunatarajia kufanya tarehe 21, na tarehe hii hatujabadilisha, tarehe iko pale pale, na maelekezo ni kwamba viongozi wote mara baada ya uchaguzi tutakuwa na senta moja ya kukusanya matokeo kwa mkoa mzima Dar es Salaam. Tunataka tufanye staili ya aina yake, matokeo tuyapate kwa kisayansi, kwa maana ya miundombinu, utekelezaji wa ilani umefanyika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatarajia matokeo tutayapata kwa wakati na tuweze kuyawasilisha makao makuu kwa wakati na kwa muda ambao tunatakiwa kuwasilisha. Hivyo shime kwa viongozi wote, kama tulivyozungumza kwenye kikao hiki, ni waombe namba za wale wenye viti na namba za simu na majina yao yawasilishe haraka sana, ili yaweze kutumwa organization makao makuu kwa ajili ya zoezi na kutengenezewa kitabu. Lakini vile vile tumewahimiza wanachama wa jumuiya ya wazazi na viongozi wajitokeze kwa wachague viongozi wanaowataka, na viongozi wasimamie uchaguzi huo na wa haki. Kidumu Chama cha Mapinduzi.